Jesus. Vipi? Ah, unaenda wapi huko? Mzigo uko wapi? Hakuna. Nauliza, mzigo wa mzee uko wapi? Yani nazungumzia full package. Kuhusu package iko safe. Na kwa kuhusu hilo shaka ondoa. Nisikilize, simple. Kuhusu mateka inakuwaje yeye yuko kule, ulitakiwa kuwa naye huko. Sio umeelewa? Sasa wewe huko uone kama atatoroka? Ah. Kuhusu kutoroka hizi kutoroka. Unasemaje? Kuhusu kutoroka hawezi kutoroka. Hilo shaka ondoa.